So guys, tumeweza kufurahia ya kwamba Ruth amefika Kenya salama. Yes, though bado tujaweza kujua manake postmortem bado inafanyiwa, na wakiweza kugundua kwamba mwili iko sawa tutaweza kuambiwa, kwa sababu hatujui kwa nini mwili ilikuwa inakataliliwa huko. So they will find out kama mwili iko sawa and then they will let us know. Okay guys, so msiwe na wasiwasi. Naam, sisi tukenye tunaweza sema ni kwamba we are happy that the family, baada ya kututetea hizi story, tuliweza kupush na tuliweza kuweka mpaka namba za simu pale, na watu wa Samaria wema waliweza kujitolea wakapiga zile namba zenye zilikuwa zimepeanwa pale, na mwili wa Ruth but finally watu wameweza kusaidiana, watu wameweza kutanga, watu wamefanya vile imewezekana mpaka mwili wa Ruth umeweza kufika Kenya ili uende ukapumzishwe. Yes, vizuri. Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, kuna hii kifo nilikuwa nimeongelea hapo awali. Kifo cha msichana kwa jina Ruth Nyathira. Huyu Ruth Nyathira inasemekana alikufia Saudi Arabia 4 months ago, na huyu msichana amekaa Saudi Arabia like tuseme miaka miwili ama almost 2 years ya? Na baada ya huyu msichana kukufa, boss wake badala arilisi mwili kuje Kenya, alikuwa anaambia familia ya kwamba wakubali walipwe, kitu ambacho kiliweza kukasirisha familia kwa sababu mila na tamaduni za Waafrika, hakuna vile mwili inaweza zikwa wapi mbali, unaona, lazima mwili irudi nyumbani, not unless otherwise. Lakini msichana ambaye amekufia kwa bosi wake, hakuna vile mtu anaweza kukuambia badala walete mwili Kenya ati wabadilishane na pesa ukubali, hiyo nayo haiwezekani. Ndio kwa maana sisi tukasema ya kwamba huenda ikawa kuna kitu huyu msichana alifanyiwa, na ndio kwa maana wana insist walipe familia badala ya kuleta mwili. Tuliweza kuongelelea hii story kwa sababu familia ilikuwa imegadhabishwa sana na hiyo maneno, na ikatuomba sisi wana media, watu wote Kenya mzima, wakasema tuwasaidie kupushi maneno ili mwili wa mtoto wao uweze kurudi Kenya. Tulifanya vile, watu wengi waliongelelea hii story, na nimeweza kupata ripoti ya kwamba mwili wa Ruth finally umeweza kufika Kenya, na as we are talking now, mwili wa Ruth Nyathira uko Kenya na umehifadhiwa kwa mochari uko Thika kwa jina St. Murumba mochari. Huko ndio mahali mwili wa Ruth Nyathira umehifadhiwa. Naam, ladies and gentlemen, unajua sometimes sisi niliwaambianga sisi kama wana Gulf Online Media, kazi yetu ni kuongea. Uwanga tunaongea kwa sababu kuongea kwetu ndio uwanga kunasaidia sana. Unaona, kwa sababu tusipoongea, wasichana wengi sana wamezikwa Saudi Arabia kwa sababu ya familia zao kutoongea na kukosa vile ambavyo wanaweza fanya ili ripoti iweze kufikia serikali ya Saudi Arabia ama pia kuweza kufikia embassy, kwa sababu watu wengi sana ni maskini Kenya, na wanaposikia kwamba msichana wao haonekani, uanga wananyamaza tu, wanadhani ya kwamba huenda ikawa alinyang'anywa simu. No, si vizuri kwa simu. Kama msichana ameenda kufanya kazi Saudi Arabia, ladies and gentlemen, please, ni vizuri unafuatilia. Vizuri unafuatilia. Msichana anafaa akienda Saudi Arabia, afai kumaliza miezi mbili bila kupiga simu. Lazima umake sure umeongea na mtoto wako time to time so that uweze kujua kama ako safe. Lakini mambo ati msichana amemaliza mwaka, amemaliza miezi tano, amemaliza miaka mbili, wewe una assume tu ati ya kwamba labda ni wewe yapendi. Ni vizuri unaenda kwa ile ofisi ilimpeleka waweze kufuatilia, kwa sababu sheria ziko very clear ya kwamba msichana anapofika Saudi Arabia anafaa kuwa na simu, na nielewa, na kama ajanunua simu yake, mdozi wake anafaa awe anampatia simu, awe anaongea na familia, hata kama ni mara moja kwa mwezi ama kwa wiki kama ako na watoto. Kama ni mtu ako na familia na watoto, ni vizuri awe anapewa simu, aweze kupigia watoto wake simu na aweze kuongea, unaona. Lakini kama ni msichana ambaye hana watoto, naam, wanaweza wakamvumilia ama wanaweza wakamkopesha pesa anunue simu, yes, ili anaye aweze kuwa na simu yake, kwa sababu nchi ya Uarabuni, my friend, kukaa bila simu ni ku risk. Okay, so guys, tumeweza kufurahia ya kwamba Ruth amefika Kenya salama. Yes, though bado tujaweza kujua manake postmortem bado inafanyiwa, na wakiweza kugundua kwamba mwili iko sawa tutaweza kuambiwa, kwa sababu hatujui kwa nini mwili ilikuwa inakataliliwa huko. So they will find out kama mwili iko sawa and then they will let us know. Okay guys, so msiwe na wasiwasi.
Naam, sisi tunye tunaweza sema ni kwamba we are happy that the family baada ya kututetea hizi story tuliweza kupush na tuliweza kuweka mpaka namba za simu pale, na watu wa Samaria wema waliweza kujitolea wakapiga zile namba zenye zilikuwa zimepeanwa pale, na mwili wa Ruth but finally watu wameweza kusaidiana, watu wameweza kutanga, watu wamefanya vile imewezekana mpaka mwili wa Ruth umeweza kufika Kenya ili uende ukamzishwe. Yes, vizuri. Unaona msichana anapoenda Saudi Arabia, ladies and gentlemen, ni vizuri ama ni vipoa kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea huko, kwa sababu wasichana wengi huko Saudi Arabia uanga wanagongeshwa, hata wanapigwa ama wanasukumwa, wanajigongesha hata kwa ukuta, unakuta msichana anakufa sababu ya internal bleeding. Unaona, sababu kuna Waarabu wabaya. Unaona, sasa zingine ilikuwangi tu ugonjwa. Unaona, in some cases msichana anaweza tokanga Kenya labda akiwa na ugonjwa wa kifamilia. Unajua kuna ile family inheritance sickness zenye ambazo mtu wanagonjeka, so akifika kwa nchi ambayo haipelekani na mwili wake uwanga anakuwa na ile problem ya climate change. So unakuta huyu msichana anakuwa na problem. Mimi nimekuwa nikipata ripoti nyingi sana, kuna wasichana wa Gulf wanafikanga huko wanaanza kuwa na hii bleeding kila wakati. Msichana kuna bleeding, ana bleed tu, unaona, hata akipelekwa hospitali ugonjwa haiponi. Unaona, hormones zinabadilika, msichana anagonjeka tu, kichwa inauma kwa sababu joto. Si wasichana wengi wamezoea joto, na si wasichana wengi wamezoea kukaa kwa AC. Unaona, AC ni kitu kingine ambayo si kila mtu lungs zake zina handling. Unaona, sasa unaonanga wasichana wengi wakifika huko nje, mtu ni mgonjwa na bado anafanyishwa kazi. So unakuta kazi nyingine hata unakosa kuamka asubuhi. Unaona, unakosa kuamka. So mimi chenye naweza nikasema ni vizuri wale wasichana mko Saudi Arabia, muwe mnapigia familia zenyu either Saudi Arabia, Bahrain, wapi, Iraq, Qatar, yani kila mahali. Yes, muwe mnapigia familia time to time so that waweze kujua nini inawafanyikia. Unaona, usije ukakufa alafu familia yako ikaanza tu kulaumu mtu wa wenyewe bure, na ilihali labda chenye kimekuua ni kitu na ambacho ulikuwa unajua. Unaona, so it's good to talk. So guys, mimi sina mengi, ni hayo tu machache kwa sasa. Nitaweza kuwaambia kwamba Mungu awabariki kwa wale watu wote ambao mliweza kusimama na hii familia. Nawashukuru sana, nawashukuru sana, na kwa wale ambao pia mngependa kujumuika na familia, details tumeweza kuweka pale, mnaweza piga hizo namba, na mkiweza kupiga pale mtaweza kuenda, hata mnaweza enda Team Gulf kama unajua msichana labda ni huko kwenyu karibu nini, na you can call the number, you can go there, unaweza uliza mazishi ni lini, unaweza enda na uhudhurie mazishi. Unaona, umoja ni nguvu na utengamano ni udhaifu. So ladies and gentlemen, mimi sina mengi, ni hayo machache. We comment hapo kwa comment section, uweza kulike na pia uone maoni yako ni gani. Until next time, nawapenda sana. Thank you guys.